Hakuna tofauti ya Nyoro na hakuna tofauti ya Waititu. Yote ni timu moja. Waliomba kura wakiwa kitu moja. Sasa hapa ni kama mchezo wa paka na panya. Governor Ferdinand Waititu's impeachment has caught many by surprise, but could his deputy James Nyoro be the best man for the job? Kiambu residents have their say. Na Waititu wanapigwa tu kisiasa juu nao viongozi wenye tumeona ni waradhi sana na uongozi. Mmoja tukiona ni deputy wake. Na hiyo tabia si aziendelee kuzita kwa governor. Yeah, he's a deputy governor. And so acha hiyo pangang hiyo tamaa na urafi ya uongozi kabisa. Itabidi tuame. Wewe unahisi kuwa labda Kiambu itakuwa kwa mikono mizuri ikiwa chini ya Nyoro? Kusema ukweli, najua ukiangalia Simba ikikuja unajihadhari kwanza. Na hii Simba ni hatari. Hii ni Simba rafi sana. Venye imekuja kuna kitu niona pale mbele, kuna kitu inaenda kukula. Na hii kitu inaenda kukula ni pesa ya umma, pesa yetu. Na hii Simba imejihadhari ni kama vizi. A very greedy man, a very greedy leader. Hatutaki viongozi wa rafi sisi. We don't know how to greedy leaders in our nation. That is what you are fighting. Yes, the youth. Tunafaa tunapigana na hii maneno urafi uongozi. Kwa sababu hiyo ndio inakandamiza uchumi ya nchi yetu ya Kenya. Tungeomba serikali ya Kiambu County ivunjiliwe mbali, tufanye uchaguzi mpya, tujichagulie Kiambu. Tuwe na serikali nyingine mpya. Lakini sheria inasema kuwa naibu wa gavana ndiye anapaswa kuchukua hatamu za uongozi. Okay. Sheria ndiyo inasema, lakini mapenzi yetu kama wanjiku wa Kiambu, tungeomba ivunjiliwe mbali. Mimi kwangu, kulingana na maoni yangu, nilikuwa nataka tu Waititu wapewe tu nafasi tena amalize nini yake. Kama ni wengine wanataka hiyo kiti wagozie 2022. Zuni kama kuna siasa inaenda hapa, kuna kisiasa anapigwa kisiasa. Lakini tu kaunti zingine kuna magavana wengine wamepatikana na ufisadi. Lakini Waititu wamekuwa tu yeye amepelekwa mpaka akatimuliwa kwa ofisi. Kama amepatikana na makosa, hakuna mtu mwenye hakosei. Yani hata Biblia inasema you have to forgive. So kama anapigwa kisiasa, wenye wanampiga wanaweza tu kumsamehe lakini asirudie tena. Yeah, kabisa. Waititu ni ang'ang'ane, mwanaume ni kung'ang'ana. Hata Uhuru aliambiwa tuzurudi kwa uwanja na akarudi kwa uwanja na tukashinda. Kwa hivyo vile ningetaka kuambia Waititu, ng'ang'ana kabisa, mwisho utafaulu. Kama hiyo kiti ni yako, ni yako. Kama sio yako, sio yako. Kabisa. Kama mimi ni kijana, mimi nafanyaga car wash. Mara mingi nakatakatanga sukuma, najaribu kujiridhi kimaisha ili lisishikwe niwekwe ndani. Lakini mwenye meiba ile mali inaweza nisaidia, yeye anakula kwake kwa nyumba, analala kama analala tu kawaida. Lakini mimi nikipata pale nikikatakata sukuma, nashikwa na wekwa ndani. Sukuma zangu zinapigwa mateke, alafu tena ninasemekana mimi ni muhalifu. Wakati wa kabogo mimi nilikuwa nafurahia sana, kwa sababu mimi nikipata pale likiwa hasola utaulizwa. Lakini wakati Waititu alikuja, bado ikaendelea kuwa mimi sina mamlaka ama sina ile unaweza sema ati uko la security kabisa. Yeah. Ujumbe wako kwa Waititu popote alipo? Naweza muambia kwa sababu yeye pahali ametusaidia ni pazuri, lakini apumzike hivyo na akubali ameshatolewa kazini kabisa.